Ishara ya President William Ruto gishigwini kia idu ilo kamtini ya Bungoma Mothe Nikorogole idia kumbulika tafalira mwanya mwanya Mwaya shiwali tafalira ya wakiwanyo bashara idhi gishigwini kia kandui gatagatika ige Alihamwe na munini wakiriga dhiga shagoa Speaker wabuge afururi gatagatika ige Atagulia ni matafaniri ya mushamanyo na ARIMI IGWA kabunini ya shukari ya Nzoia ya sugar President William Ruto Andi la utaugulia wakabu nino ni uku yu kio ni urugamiriri mweru. Mpango yangu ni kwamba tukisha maliza program ya leasing ambayo itatupatia management. Ambayo itahakikisha kwamba watalipa mkulima kwa muda, watalipa wafanyikazi, watamake sure the company is running, na walipe sisi pesa ya ile nuclear ziko hapa. Baada ya kufanya hivyo, mimi nataka nikubaliane na nyinyi, nitaongeza milioni ingine 500 just for Ken development. Bila ishara ya President Omothe na gukoretwo na mirio irahutia wedia wa kabuni eno kuri andu kiumbe mirio ya icungiririe uteti muhiuri uruto agiteaniria mifago yothe ya kwedia kabuni eno nonde gukirigwo ahinyiriria no nginya maundu macenjie. And nobody in his right mind can pretend that they care about Nzoia more than others. Hakuna kampuni ya Nzoia itauziwa mtu. Na kwanza wale waliuza pan paper si mnawajua wale wamekuwa wakitembeza siasa hapa siasa karata ya siasa duni pesa kidogo hiyo siasa yenu tafuteni kazi nyingine ya kufanyia siasa hii mimi nitamaliza hii. So anzeni kutafuta siasa nyingine ya kupeleka. Speaker wa Bunge Afrori Moses Wetangula niokirire ari amakoretwo makihuthira ditweno kuhura uteti utari na kiguni kuri muinge munini wa President Rigathi Gachagua agiukirira ari amarokirira thirikari hatari kuheana kihonia. Kuomba wewe uyatekeleze hayo mambo ya tatu ulioambia watu wa Bungoma. Mkuti tulio nayo hapa Nzoia kwanza ni siasa mingi. Pili ni fitina mingi, tatu ni sisi kama viongozi wanting to score cheap political points against each other. Ukifika hapa useme iko shida na upeane suluhisho. Lakini uwezi fika kufurahisha watu kusema hii ni tawe, hii tawe, hii tawe alafu na keti. Si lazima tuongee ukweli. Kama wewe haujanipigia kura. Haukukua hata siku hiyo nikiaidiana na hawa watu, you are not there. Sahi unakuja kuniambia kitu gani? Nona kukiri uguo, Ruto nieraniire kuri ARIMI IGWA shiringi milioni 300, akihita gutwithania mathina mothe maria makoretwo magumire kabuni eno, hamwe na kweheria turianime aria marahuthira kabuni eno kwiguna. Ondoka hapa, in the next 2 days, hakuna mkulima atakuwa anadai, mkulima wa hapa, kila mkulima atakuwa amelipwa. Kweli ni kwamba iko shida, si ndio? Mnasema rais alipe wakulima ni sawa, alipe wafanyi kazi. Alafu mwaka ujao, mwaka huo mwingine. Wigi ya tafalira ya wakiwanyo bashara idhi, ili ikoretu ingethe iruone diti magotine, miari ya President Ruto, ikionani ya dere na mufago wa kutiganiri ya tafalira eno ishaine kuhe. Gripo Tera Kameme TV, ritwali yako ni Mubi Washegeo.